Mheshimiwa Spika, haikubaliwi. Inasemekana ya kwamba kila nafsi itaonja mauti, lakini hii ya kuonja mauti kwa sababu ya udhalimu, uzembe wetu sisi wabunge, wasomi, watu ambao wana madigrii hapa, watu ambao wana master, lakini tumeamua kuweka makaratasi yetu kwenye mifuko na kushabikia ukiritimba. Mheshimiwa Spika, hili leo nalipite ili tuweze kupata hospitali katika kila county Kenya nzima. Mheshimiwa Spika, watu wanaumia. Mheshimiwa Spika, watu wanakufa. Mheshimiwa Spika, sisi tuna uwezo. Na Mungu hatusamei sisi wabunge, kwa sababu tukiwa wagonjwa sisi tuna suluhu. Sisi tunaenda katika mahospitali ya kifahari, tunapanda ndege na kwenda Ulaya kutafuta matibabu, lakini Mungu anaturegesha katika majeneza na masanduku hadi nchini Kenya. Kisha tunaanza kupiga kelele na kusema ya kwamba vipi mbunge fulani aliweza kupelekwa nje aende apate matibabu, amerudi akiwa maiti. Ni aibu. Hatuwezi kutunga sheria, sheria za kuleta hospitali, sheria za kuleta usawa, sheria za kuleta haki. Leo sisi tunasikia uchungu mmoja wetu akituondokea, kwa sababu ametuondokea. Tumejaribu kila tuelazo, tumetumia pesa, tumemwanza na Nairobi Hospital, tumemwanza na Aga Khan, tumempandisha ndege, ameenda Uingereza, ameenda Marekani, lakini hivyo hivyo amerudi akiwa maiti ndani ya sanduku. Mheshimiwa Spika, yule mama anayeuza mboga kule Kaloleni Giriama, yule mama ambaye anauza viazi kule Nyeri, yule mzee ambaye anakaa kule mashinani Turkana Pokot, Mheshimiwa Spika, nani anampeleka katika hizi hospitali? Nani anamkatia nauli ya kupanda ndege na kwenda Ulaya? Mheshimiwa Spika, hakuna atakayefanya hiyo, Mheshimiwa Spika, kuhakikisha kwamba watu hawa hawatapata haya matatizo. Mheshimiwa Spika, ni sisi wabunge wote kwa kauli moja tukubaliane ya kwamba hii ina umuhimu zaidi. Hii ni ya Wakenya 80% ambao hawana huduma za afya. Leo Kenya miaka 55 mama anajifungua ndani ya nyumba. Jamani, hatuoni haya? Jamani, hatuogopi Mungu? Mama anakufa akijifungua mimba kwa sababu hawezi fikia hospitali. Mfano katika eneo bunge ninalotoka, eneo bunge la Nyali, linaonekana kama eneo bunge tajiri, kwa sababu ukisema unaenda Nyali watu wanajua ni eneo bunge tajiri. Lakini Mheshimiwa Spika, utashangaa nikikwambia kwamba Mungu anajalia kina mama zetu kupata mimba ndani ya Nyali, lakini wakijifungua wanajifungua katika eneo bunge la Mvita. Halikubaliki, Mheshimiwa Spika, ya kuwepo kwa hizi hospitali, kwa sababu Mheshimiwa Spika.